Karibu katika chaneli ya Bongo Racing TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kuseti kamera ya simu yako, endapo kipiga picha iweze kukukumbusha mahali ulipoipigia. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo. Utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika chaneli hii ya Bongo Racing TV, na jinsi ya kuseti ukipiga picha ikuoneshe mahali ulipopigia na eneo ulipopigia. Utaingia kwenye kamera. Ukishaingia kwenye kamera hapa, ukishaingia kwenye kamera hapa, utakuja huku setting ya kamera, utabonyeza hapa juu. Kwa mimi natumia Tecno W3, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, utakuja hapa pale kuandikwa GPRS, utakuja utabonyeza hapa, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, kila picha utakayopiga itakuonesha mahali ulipopigia. Kwa mfano, nitakuonesha nipige picha moja hapa, kama hii hapa ambayo nimepiga hapa. Naweza nikaangalia sehemu nilipoipigia, nitakuja nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, nitakuja hapa show on map. Nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuangalia picha sehemu ulipoipigia. Kama ulishasahau mahali ulipoipigia, nitakuonesha picha ambayo sijapigia maeneo haya nilipo. Maana hapa haiwezi kunionyesha hapa hii picha nimeipigia sehemu gani. Nitaenda kukuonesha picha ambayo nilipigia mbali na hapa nilipo, ambayo ndio hii hapa. Nitakuja hapa, nitabonyeza. Kishabonyeza hapo, nitakuja hapa show on map, nitabonyeza hapa. Kishabonyeza hapo, itanionyesha mahali ambapo nilipigia picha hiyo kama ulivyoiona. Itafunguka hivi kama unavyoona hapa. Itafunguka hivi, utabonyeza hapa direction. Ukishabonyeza direction hapo, utasubiri. Utasubiri kama unavyoona hapo, mpaka hapa itakuonesha mahali ulipopigia picha kama unavyoona hapo. Tabonyeza start. Head northeast. Hapa unaweza ukazoom ili ujue njia ya kupitia, maeneo ya kupitia kufikia mahali ulipopigia picha kama unavyoona hapa. Unaweza ukaizoom hapa ikakuonesha kapi, nanionyesha mi nilipo ni hapa, na picha nilipopigia ni huku kama unavyoona hapa. Hapa ndo nilipopigia. Unaweza ukazumu ukaangalia maeneo ya kupita mpaka kufikia mahali ulipopigia picha. Hapa tunaona naonyesha Kiburugwa Primary School, uwanja wa mpira wa Kiburugwa. Hapa tunaona kama unavyoona hapo mpaka hapo. Na hivyo ndivyo unavyoweza kuangalia maeneo ulipopigia picha yako kama ulisahau ulipoipigia. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asante.